Leo ni siku yetu ya 4 ambayo Mungu ametupa nafasi kuwapo katika darasa hili ambalo liko na maarifa mengi ya msingi ambayo Mungu ameyakusudia kuyaleta kwetu. Jana tulikuwa na sehemu ya 3 ya darasa na tulikuwa tunaangalia mapigo 10. Lakini tulikuwa tunaangalia sababu za mapigo hayo 10. Leo tutaweka kichwa cha somo, lakini naenda tu pale pale, miungu 10 waliopigwa. Miungu 10 waliopigwa. Miungu 10 waliopigwa. Tuseme wote, miungu 10 waliopigwa. Kwa sababu yale mapigo 10 tunayosoma wakati wote, wakati mwingi saa nyingine tunashindwa kupata ufafanuzi mzuri yalikuwa yanalenga nini. Yale mapigo 10 yalikuwa na makusudi. Makusudi yake yalikuwa ni nini? Makusudi yake yalikuwa ni miungu 10 waliokuwa wakiabudiwa na kupewa heshima katika nchi ya Misri. Na leo katika darasa hili nitakutajia wale miungu, nitakutajia walichokuwa wanaaminiwa wanaweza kufanya na heshima walizokuwa wanapewa. Maandiko yetu ya msingi leo kutoka sura ile ya 11 mstari wa 1 mpaka mstari wa 3. Kutoka sura ya 11 mstari wa 1 hadi mstari wa 3. Ndio maandiko yetu ya msingi leo pale. Tunaanza nao ya. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke kwa jirani yake, vyombo vya fedha na vyombo vya nini jamani? Vya dhahabu. Vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watumishi wake. Katika darasa hili kwa jina la Yesu Kristo, Bwana atakupa kibali. Narudia tena, naongea na mtu, Bwana atakupa kibali. Haya maelekezo Mungu aliyatoa baada ya kuwashikisha adabu miungu wa Kimisri ambao
walikuwa wanapata heshima za kipekee miungu hawa. Ndio Mungu akasema, sasa nikifanya mambo yangu hapa, nyinyi mtaenda, mwanaume ataenda kwa jirani yake kuchukua vitu vya kiumeni. Na tumeambiwa vitu vya kuchukua walikuwa wanatumikishwa tu miaka 430 bila kulipwa kitu chochote cha maana. Ikafika wakati ambao Mungu anafanya tukio, alafu anataka Waisraeli wakusanye vitu vya thamani wakijilipa. Kwa hiyo mwanamke ataenda kwa jirani yake mwanamke, mwanaume ataenda kwa jirani yake mwanaume, na wachukue vyombo vya fedha na nini na dhahabu. Hatuchukui miti sisi. Ndio maana nilisema baada ya darasa hili wiki hii kutakuwa na urejesho kwenye maisha ya watu. Vitu ambavyo umevipoteza, vitu ambavyo vimechukuliwa, vitu ambavyo vimeharibiwa, vitarejeshwa kwa upya mikononi mwako. Yaani kutakuwa hakuna hasara. Amen. Tukimaliza darasa hili, hakuna kitakachopotea na hakuna kitakachoharibika. Yesu Kristo anaitwa Prince of Peace. Prince of Peace maana yake hakuna kitakachopotea na hakuna kitakachoharibika. Kama kipo kitakachopotea kitarejeshwa. Kama kipo kitakachoharibiwa kitatengenezwa. Kwa sababu kumekuwa na unyonyaji mwingi wa kishetani kwenye maisha yetu kila itwapo leo. Kazi nyingi, faida kidogo. Nguvu nyingi, matokeo kidogo. Utalipwa. Na leo ni siku yako ya kulipwa. Nasema utalipwa. Na leo ni siku yako ya kulipwa. Enda unachukua baraka yako, unachukua furaha yako, chukua kibali chako, unachukua utulivu wako, chukua hatima yako. Amen. Yaani hakuna tena mtu anakomaa tena hapo. Maandiko anasema mwanamke anaenda kwa mwanamke mwenzake jirani. Anasema una vitu gani vya thamani hapa vya fedha na dhahabu? Anatoa hereni, anatoa cheni, anatoa siji bangili, anatoa anasema leti hapa. Na mwanaume naye anamuuliza mume wake, na wewe bwana una vitu gani vya thamani bwana? Nina saa, lete hapa. Sijui nina nini cha dhahabu, lete hapa. Wakati wa kujilipa. Hii ndio wiki ya kujilipa kwa jina la Yesu. Pasaka ndio wakati wa kujilipa kwa jina la Yesu. Nasema wakati wa kujilipa umefika kwa jina la Yesu. Mungu wa kwanza kushughulikiwa. Nataka niwaorodheshe hawa miungu 10 walioshughulikiwa. Mungu wa kwanza kabisa aliyeshughulikiwa anaitwa Mungu mto Nile. Mungu mto Nile. Hili ndio pigo la kwanza. Mungu mto Nile. Jina lake anaitwa Osiris. Osiris. Kwenye mabano Osiris. O S I R I S. Osiris. Osiris. O S I R I S. Osiris. Kwa nini Mungu alianza na Mungu huyu kumdhibiti? Huyu Mungu mto Nile. Huyu Mungu
kwa Wamisri alikuwa anaaminika ama anasadikiwa kuleta uhai kwa Wamisri na kuzuia madhara yoyote yasiwapate Wamisri. Mbona heshima ya huyu Mungu? Mungu anayeleta uhai. Huyu Mungu lazima awe sawa mchezo Alafu ni Mungu ambaye anazuia madhara yasiwapate Wamisri. Anaitwa Mungu mto Nile. Jina lake anaitwa Osiris. Kwa hiyo Mungu aliamua kuanza na huyu anayetamba kwamba ni mtoa uhai. Maandiko yanaeleza wazi. Tusome maandiko. Alipigwa pigo gani? Kutoka sura ya 7 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Kutoka sura ya 7 mstari wa 20 hadi mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi. Natumai sote tumefika. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa nini? Kuwa damu. Walikuwa wameenda mbele ya Mungu wao wanayeamini anatoa uhai na anawazuia Wamisri kupata madhara. Kwa hiyo Mungu akampa Musa maelekezo, inua fimbo yako mbele ya huyo Mungu wao, Mungu mto Nile, mtoa uhai, mpe fimbo. Mungu mto Nile akala fimbo moja tu, akatoa damu. Kuna mambo jioni hii hapa, fimbo moja tu ya Musa yatatoa damu. Nasema yatatoa damu, kwa sababu yamepata heshima ya muda mrefu yasiyoistahili. Na unaelewa, damu kwa Wamisri ilikuwa ni unajisi. Kwa hiyo Mungu mto Nile kupigwa na kutoa damu, tayari Mungu huyu amefanywa na Mungu Jehova kuwa najisi. Na hivyo Mungu mto Nile alishindwa mbele ya Mungu Jehova, akawa najisi. Kuna mambo watu wanajivunia, lakini hayo mambo mbele za Mungu ni najisi. Hayafai. Kwa hiyo Mungu huyu mto Nile akafeli kutoa uhai, akafeli kuprotect uhai, amefeli kutoa uhai, amefeli kulinda madhara, amefeli mbele ya Jehova. Na Farao na watu wake wakashangaa. Na maandiko yanasemaje? Samaki, tusome
Mstari wa ngapi? 21. Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafanya nini? Wakafa. Na ule mto ukatoa nini? Uvundo. Wa Misri wasipate kunywa maji ya mtoni, na ile damu ilikuwa katika nchi yote ya nini? Ya Misri. Yani hakunywa mtu kunywa maji. Na unaelewa, maji yalipigwa yakawa damu mtoni, lakini hata yale yaliyokuwa yamechotwa kutoka mtoni yako majumbani na yenyewe yakawa damu. Mtu katia maji yake kwenye chupa ya chai, baada ya mambo kuharibika anasema nitakunywa aliyoko kwenye chupa ya chai. Akienda kufungua hivi akimimina, anamimina damu. Nasema safari hii wachawi tutawatoa damu. Nasema safari hii wapinzani tutawatoa damu. Maandiko yanasema hakukuwa na Misri aliyeweza kunywa maji kutoka kwenye mto huo tena kwa muda huo. Damu kwenye vikombe, damu kwenye vijiko, damu kwenye masufuria, hakuna kupika, kila mahali damu. Mungu mtoa uhai ameferi. Nataka niwaambieni, hakuna Mungu mtoa uhai isipokuwa Mungu wa Alfa na Omega, Mungu Jehova. Yeye ndio anatoa uhai na yeye ndio anachukua uhai. Hakuna mtu mwingine anaweza kutoa uhai. Hata unasoma katika Mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu alafu akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Mungu pekee ndiye anayetoa uhai. Na mimi nataka nitangaze katika kila eneo la maisha yako ambako hakuna uhai, uhai uleje. Uhai uleje. Kwenye connection uhai uleje. Kwenye biashara uhai uleje. Kwenye ndoa uhai uleje. Kwenye hatima iliyo bora uhai uleje. Nasema uhai uleje katika jina la Yesu. Mungu mtoa uhai ni Mungu pekee aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu mwingine anaweza kutoa uhai, na hakuna mtu mwingine anaweza kuchukua uhai. Kwa hiyo Mungu huyu alikuwa anaaminika ni Mungu anatoa eti uhai, na ni Mungu anawalinda wa Misri wasiwe na madhara. Akala fimbo moja tu akaanza kutoa uvundo. Damu kila mahali. Watu wanauliza kuna nini? Kuna Musa. Anataka nini Musa? Leo hatunywi maji. Watu hawaja kunywa maji ujue. Biblia inasema walianza kuchimba chimba kwenye pembe za nyumba zao. Yaani wanatafuta sosi nyingine ya maji. Maji waliokuwa wanayategemea. Wa Misri mpaka leo wanategemeaga ule mto, hawataki mtu auguse. Ndio unatunza mji ule au nchi ile. Wanalima, wanafanya nini? Ni mto ule. Hakuna sosi ya uhai nje ya Mungu aliye hai. Umenipata? Kwa hiyo huyo Mungu wa kwanza anayetoa uhai akafeli. Na Mungu anaanziaga kule wako watu wanajivunia kwamba anapata uhai kwa Mungu mto Nile. Mungu akasema tuanze naye. Pigwa Mungu mto Nile, akatoa uvundo, samaki wakafa, kila kitu vikafa pale, harufu kila mahali, kila mtu kashika pua hivi. Yani Kiswahili cha Dar es Salaam, Mungu akakinukisha. Upo tunakinukisha leo kwa jina la Yesu. Kwenye ufalme wa shetani wataziba pua zao. Yale wanayotegemea yatabomolewa leo kwa damu ya Yesu. Mungu wa pili aliyepigwa anaitwa Mungu wa vyura. Anaitwa Hato. Mungu wa vyura anaitwa Hato. Mungu wa vyura
Kutoka sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Kazi ya huyu mungu wa vyura anaitwa Hato, H-A-T-H-O-R. H-A-T-H-O-R. Hato. Mungu wa vyura. Mungu wa vyura. Huyu mungu sifa yake alikuwa anahakikisha vyura hawawadhuru watu. Vyura hawaleti madhara kwa watu. Analinda na kucontrol vyura. Mungu Hato. Asa Mungu Hato alidhibitiwa namna gani? Kutoka 8:5 mpaka 8. Maana watasema Mungu akapiga pigo akaleta vyura. Kuna kitu anashindwa kukielezea. Kuna Mungu wa vyura aliyekuwa na balance vyura na kuzuia vyura wasilete madhara kwa watu. Alipigwa kwa Mungu kumwaga vyura. Yaani kulikuwa kuna vyura wamemwagwa kuonyesha Mungu anayezuia vyura ameferi. Yaani vyura wako kwenye unga, vyura wako kwenye mchere, vyura wako kila mahali, vyura wako kwenye pochi ya hela wamekaa vyura. Vyura wako kwenye ndala, vyura wamekaa kwenye ndala, malapa wamekaa vyura. Vyura wamekaa kwenye viatu, vyura wamekaa kwenye gauni. Vyura wako kila mahali, yani kila mahali. Angalia maandiko utafurahi. Kutoka 8 mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito na juu ya maziwa ya maji, ukawalete nani? Vyura waje juu ya nchi yote ya nini? Ya Misri. Basi Haruni akaunyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakawa juu, wakaifunika nchi ya nini? Ya Misri. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Waganga wakajitutumua. Sawa. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana nini? Waganga nao wakatesti kuleta vyura. Haikuweka out. Vyura wametapaka. Mganga wa kienyeji kwenye tunguli zake akifungua hivi kuna vyura. Wanatoka vyura kwenye tunguli. Mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kwenye koti lake akitoa hivi anatoa ilizi, anatoa na vyura. Na unaelewa vyura wangati, lakini vyura wakiwa wengi wana raha yake. Yaani kila mahali wanaruka to. Hawaongei na mtu, ni to. Watu unafikiri walitoka ndani. Farao kalala, anaona vyura juu ya shuka. Shuka lote vyura, anafunua hivi vyura kila mahali. Farao alikuwa ameshajua Mungu Hato kafeli. Leo kuna miungu watu wanawategemea, leo tutawafelisha. Nasema kwa jina la Yesu, leo tutawafelisha. Vyura kila mahali. Ukiinua hivi vyura, ukikanyaga hivi vyura. Unajua kuna watu walikuwa wanatembea juu ya vyura kama unatembea kwenye sponge. Unajua hata kuku wakiwa wengi, ukiwa peke yako unapata hoga na wanakuangalia tu. Umje kuona kuku kwa mfano 15,000 wewe peke yako,
Unaanza kuona aibu, kuku wanakuangalia, unaanza kuona aibu. Mungu watu anayezuia vyura kuleta madhara akaferi. Umeona maandiko hayo? Vyura kuwa wengi kila mahali, maana yake hakuna mtu anaweza kuwa control. Na hiki ninachotaka niseme ni kwamba Mungu anakataza watu kuwa controlled. Hakuna mtu atakucontrol. Mtu anataka kukumiliki. Yaani maana yake huyu Mungu vyura alikuwa anamiliki, wakizidi anawapunguza, si ndio? Anachukua na sadaka. Safari hii mpaka yeye mwenyewe vyura wako juu yake. Mungu anayezuia vyura wako juu yake. Jamani, haleluya. Vyura kuwa wengi, maana yake Mungu wa vyura alishindwa nguvu na Mungu Yahweh. Nataka niwaambie ni Mungu wetu Bwana ana nguvu Bwana. Narudia kukwambia Mungu wetu Bwana ana nguvu Bwana. Alafu Mungu wetu hahitaji kutetewa na mtu yeyote, anajitosha Bwana. Akiona watu wanajiinua, huwa anajidhihirisha. Atajidhihirisha jioni hii. Mungu wa tatu aliyepigwa anaitwa Mungu wa chawa. Mungu wa chawa, nyinyi watu wa Dar es Salaam mnajua chawa nyinyi. Anaitwa Mungu wa chawa au Mungu chawa. Chawa jina lake alikuwa anaitwa Sebu. S-E-B-U, Sebu. Hebu semeni Sebu. Kuna mtu ambaye alikuwa na chawa. Chawa ni wanakela. Chawa wakati umetulia huko na watu unaheshimiana nao, ndio chawa anaanza matatizo. Yaani wakati watu wamekuheshimu na wewe umetulia, chawa anaanzisha huko. Kwa hiyo unajituliza tu hivi, anaendelea kunyonya, mwisho Kwa hiyo kulikuwa kuna Mungu anazuia chawa, anaitwa Sebu. Anazuia chawa wasiwadhuru wa Misri. Anazuia chawa wasiwadhuru watu. Lakini huyu Mungu Sebu alikuwa pia anaaminika eti ni Mungu anayeumba chawa. Kwa hiyo Mungu wa chawa anaitwa Mungu Sebu. Ana sifa nyingine pia, ni muumbaji wa chawa. Mimi napenda hiyo motion. Ilipigwa vyura, waganga wakajitutumua. Vyura si haumi. Waganga nao wakajaribu kuleta vyura. Vyura wakutokea. Farao akasema hapa bwana mmeferi. Mungu akasema mmeferi mapema. Nataka niwahakikishie baada ya hii semina, waganga wanaofanya jambo lolote kwenye maisha yako wameferi. Nasema tunawafelisha. Mungu akasema mmeferi mapema sana. Kwenye vyura amleti, naleta chawa. Tusome chawa. Mstari wa 17 kutoka sura ya 8 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Nao wakafanya, Haruni akaunyoosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa nini? Chawa. Katika nchi yote ya nini? Yaani chawa paka kwa Farao. Apenda mimi mambo haya. Yaani Farao ni anajikuna chawa, na mkewe naye chawa. Umewahi kuona wewe chawa?
mbuzi naye ana chawa. Yaani chawa kila mahali. Si mmesoma maandiko? Chawa kwa wanyama, chawa kwa wanadamu. Yaani kila mtu tu yuko za hivi. Na chawa ni wabaya. Chawa ni wabaya. Chawa wanawasha. Chawa ni wabaya. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa. Lakini wasifanye nini? Waganga wana mipaka yao. Kuamini waganga ni kupotea. Si walianza kushindana? Mimi nafikiria chawa kwa waganga walikuwa chawa wakubwa zaidi. Ananyonywa mganga na chawa mpaka anasikia kizunguzungu. Mganga naye akajaribu kupiga mavumbi. Sasa ngoja nikwambie, kulikuwa kuna mafundisho kwamba mtu akishikwa na chawa, dawa ya chawa ni mavumbi, ajipake mavumbi. Umeelewa sijui? Mungu alipokuja kuwadhibiti akaamua kuifanya dawa wanaoitegemea ndio iwe tatizo. Utakimbilia wapi? Yaani walikuwa wanajua tukipata chawa tutajipaka mavumbi, chawa watapona. Mungu akasema tutaanza na dawa. Dawa hiyo tutaigeuza kuwa tatizo. Kwa hiyo Wamisri walipatwa na butwaa kutoshi. Sasa wataenda wapi? Mavumbi ndio yameshakuwa nini? Chawa. Dawa imekuwa tatizo. Kila mtu chawa. Mungu anayeumba chawa akadhibitiwa. Mungu anayeshughulika na mambo ya wadudu akadhibitiwa. Waganga wanajikuna chawa. Yaani chawa ni mbaya. Chawa wanadhuru. Homa ya chawa ni mbaya. Waganga nao wakadhuriwa na chawa. Una haja ya kuhangaika na mganga wa kienyeji. Alishindwa mganga kuleta chawa. Anaweza kuleta majawabu kwenye maisha ya mtu? Wana mbwembwe nyingi, maelezo mengi, chawa tu. Chawa tu, mganga akashindwa kuleta chawa. Na hao waganga wa Kimisri walikuwa majeuri. Yaani hawa waliachana na level za kipumbavu za kuloga watu. Yaani walishavuka level ya kuloga watu. Wao wako kwenye level ya kushindana na Mungu. Ndio usiko unaelewa? Yaani ndio maana Mungu alikuwa akifanya tukio anaitwa mwanga. Yaani mwanga, achana na wanga hao wa Kitanzania wajinga eti wanamloga mtu asipate hela, wanamloga eti mtu asijifungue. Wanga wajinga wakubwa hao watoto watumia chawa. Waganga wa Kimisri level ya kuchezea mtu walishaacha, wana compete na Mungu. Ndio maana unaona Musa alipoweka fimbo yake chini, waganga nao wakaweka fimbo zao chini. Fimbo ya Musa ikawa nyoka na fimbo za waganga zikawa nyoka. Umeelewa? Yaani wanashindana na Mungu yani kumlinda muumini wao Farao. Lakini nyoka wa Musa akawameza nyoka wote wa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo nataka kuangishia waganga walipoteza fimbo zao za mazingaombwe. Zilimezwa na fimbo ya Musa. Alafu fimbo ya Musa haikunenepa chochote. Alafu Musa akaishika mkia ikarudi kuwa fimbo. Come on. Nataka nikuhakikishia hawatakuweza safari hii. Hawatakuweza safari hii. Yaani wanapigwa na kuna kupoteza ushahidi. Unajua waganga walikuwa wanalalamika fimbo zetu zimeenda wapi? Hakuna ushahidi. Kwa sababu Musa akaishika fimbo yake ikarudi kuwa fimbo. Utasema nini? Hakuna ushahidi. Pigwa tukio na hamna ushahidi. Waganga wakabaki mikono mitupu na fimbo zao za mazingaombwe zimechukuliwa. Kuna mazingaombwe ya watu tunaenda kuyachukua kwa damu ya Yesu. Nasema tunaenda kuyataifisha kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu wanajifanya wenyewe wanajua sana mazingaombwe. Yuko mahali anakuchezea Dar es Salaam. Hayo mazingaombwe yake leo tunayakata. Nasema leo yanakatwa. Nasema jioni hii yanakatwa. Nasema leo tunawakata. Wanajivunia dawa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi.
Mungu wa chawa akaferi. Chawa kila mahali. Watu walikuwa wamepika mboga, chawa wakajaa. Utakula nyama na chawa? Yaani walinyoshwa. Watu wameanika nguo, chawa kila mahali. Na wametokana na nini? Dawa imebadilika kuwa tatizo. Na tunawapiga watu leo wanaojivunia mambo yao. Yale wanaojivunia yale ndio tunayapiga kuwa tatizo. Jamani, haleluya. Nakumbuka siku moja niliona movie moja, mtu mmoja anatamba sana mtaani, ana mganga wake. Penda ile movie ya Nigeria. Sasa yule mwanamke anawaambia wenzake saluni, mimi mume wangu nimemdhibiti, yani kila nilipo anakuja. Ulimfanya nini? Nilienda kwa mganga wangu. Aenda kwa mganga wake. Sasa yule mwanaume hata kazini akaacha kazi. Yani dawa ilivyomkolea. Badala aende kazini, anaenda mke wake alipo. Umeelewa? Mke wake akienda kuoga na mume wake anafuata. Dawa imekolea. Akitaka kwenda kufanya chochote mume wake anafuata. Yaani ni dawa inamfuata, anamfuata. Si alifanya dawa amfuate kila mahali, anamfuata kila mahali. Wewe toka, mimi naoga. Liko getini kwenye mlango pale linasubiria. Akiwa na wanawake wenzake na lenyewe lipo pale, dawa hiyo. Umeelewa? Sasa yule mganga kule mtaani akamzingua mlokole. Mganga akamzingua mlokole mtaani kule, wakatunishana. Mlokole akamfiatua mganga, akaua. Huyu mama ambaye kamtendea mume wake dawa hata kachoshwa, maana kila anakoenda akioga mume wake yupo. Yuko na mashoga zake, mwanaume yupo. Yaani hadi kesha acha kazi. Yuko tu nyuma, akasema ngoja niende kwa mganga, niende nikarekebishe. Akakuta mganga kalimkazia mlokole mmoja mwana kijiji. Mlokole akampeleka mganga mbinguni. Kafika pale anakuta msiba. Na yule mwanaume yuko nyuma, anataka kumtegua safari hii. Anaona pale kuna turubai. Anauliza kuna nini? Anasema mganga amefariki. Ameugua lini mganga huyu? Anasema mganga alichokoza mlokole. Wale wanaotuchokoza safari hii watoboi. Nasema safari hii watoboi. Tunapiga dawa zao, tunapiga mganga wao, tunapiga majina yao, tunapiga ujasiri wao, tunapiga mapepo yao, tunafyatua vitu vyao kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema wapigwe. Kuta msiba, mlokole kapeleka mganga mbinguni. Iko power ndani ya Yesu Kristo. Iko power kwa Mungu Jehova. Iko power kwa Mungu Jehova. Yale wanaojivunia leo tunayaangusha. Umenipata? Alijivunia mtu mtani, sijui nini na nini, mimi nimemfunga, sijui nini na nini. Tunampiga aliyefunga, tunapiga na kifungo, tunapiga na shoga yake. Umesikia sentensi nilosema? Yaani hakuna amani kwa wabaya. Mimi nimemchezea hata toboa, hatuna tatizo. Yule uliyemtuma atuchezee anapigwa, wewe mwenyewe unapigwa, na shoga yako naye apigwa. Mbo tayari. Yaani hapa Mungu tayari keshaanzisha. Farao alikuwa na kiburi kwa sababu ana miungu na ana wachawi. Kwa hiyo unaona trend inaenda, wachawi wameanza kusalimu amri. Wanasema piga chawa, piga vumbi kutoka chawa, hakuna kitu. Mungu kawai, piga vumbi chawa. Kwa hiyo watapiga nini? Hakuna. Ukipiga hivi unapiga juu ya chawa, utatoa nini? Hakuna kinachotokea. Kwa sababu chawa wamebadilika, kutoka mavumbi wamekuwa chawa. Kwa hiyo mganga akaferi, waganga wameferi mapema. Kuna watu wanajivunia waganga, waganga hawawezi kwenda popote. Waganga wameferi na wataendelea kuferi. Na tunatangaza mganga yoyote anayefanya mambo ya uaguzi karibu na kanisa lake amepotea. Sijui kama unanielewa. Huyo mganga anayefanya mambo ya kuagua kwenye mitaa yetu ahame, vinginevyo roho yake tunaitaka usiku wa leo. Sijui kama unanielewa. Hakuna mchezo safari hii kwa jina la Yesu. Wapepo wanaowatumia tunawateka, tunguli anazotumia tunateka, jina lake tunaliteka, nyayo
tunaiteka, alafu tunamfyatua. Si kama unaelewa hiyo? Hiyo ndio Pasaka sasa. Kwani uone hapo? Piga chawa mganga wa kienyeji, na mke wa mganga chawa, na mbuzi wa mganga chawa, sufuria la mganga chawa. Yaani safari hii tunawaharibia. Mmenielewa? Mko tayari kutia uharibifu mtaani? Mko tayari? Hebu sema fire. Hebu sema tena fire. Hebu sema miungu inayotawala mitaa leo inaangushwa. Miungu inayotawala watu leo inaangushwa kwa damu ya Yesu. Leo inaangushwa. Leo inafeli. Inafeli kwenye maisha yangu, inafeli kwenye mtaa wangu, inafeli kwenye biashara yangu, inafeli kwenye afya yangu. Piga kelele, inafeli, inafeli. Wanajivunia waganga. Umeona waganga walivyoaibishwa? Chawa tu, tia chawa tu. Chawa. Kuna mbaya wako yuko mahali unamjua mganga mtumie chawa. Sema natuma chawa wa kiroho juu ya mganga, juu ya yule anayenichezea. Ninaamuru chawa, ninaamsha chawa, wamfuate, wamnyonye mpaka apate homa kwa jina la Yesu. Unaona mambo haya? Mungu wa nne. Mungu wa nne anaitwa Mungu wa nzi. Mungu wa nzi anaitwa Scarabin, ama jina lake maarufu kwenye Biblia anaitwa Beelzebub. Mungu wa nzi, Scarabin. Nitakusomea spelling. Tuanze na Scarabin. S-C-A-R-A-B-I-N. Scarabin. Scarabin. Alafu Beelzebub ni B-E-E-L Z-E-B-U-B B-E-E. Ni mapepo hayo ama nilichawi linakufuata katika umbo la nzi? Wapigwe kwa jina la Yesu. Mchawi yoyote anayebadilika kuwa nzi apigwe kwa jina la Yesu. Na nzi yoyote anayetumwa kwako apigwe kwa jina la Yesu. Alafu tano, Mungu anaitwa Apis. Mungu Apis, A-P-I-S, Apis. Huyu Mungu Apis alikuwa ni Mungu anayeaminika analinda maisha ya watu na wanyama. Huyu Apis ni Mungu dume la ng'ombe. Lakini huyu Mungu Apis alikuwa anaaminika kuwa ni Mungu wa vita. Lakini pia ni Mungu mwenye nguvu ya ukombozi. Umeona sifa za huyu Mungu? Mungu dume la ng'ombe anaitwa Apis. Analinda maisha ya watu na maisha ya wanyama. Kwa hiyo pigo la town lilikuwa linashughulika na huyu Mungu dume la ng'ombe. Wanyama wakafa. Watu wakafa town.
Huyu Mungu anaitwa Apis. Mungu wa sita ni Mungu anaitwa Typhoni. Mungu Typhon ni Mungu wa majipu. Mungu wa majipu. Mungu Typhon. Alikuwa anazuia watu wasipate majipu. Huyu ni Mungu aliyekuwa anawaponya watu na majipu. Na unajua dawa ya majipu ambayo alikuwa akiwapata wa Misri ilikuwa ni majivu ya mateka ambao wametekwa na kuchomwa moto. Majivu yao ndiyo yalikuwa dawa. Kwa hiyo wanawateka watu, wanawachoma moto, alafu yale majivu wanayaweka ili mtu yeyote akipata majipu wanampaka majivu. Sasa unajua majipu yalitokana na nini? Mungu akatoa maelekezo katika Kutoka sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 11, akamwambia Musa akayapige majivu. Yaani safari hii inapigwa dawa. Umeelewa? Yakatoka majipu. Yale majipu yalikuwa ya ajabu. Linaumuka hapa, linatumbuka hapa, linaumuka na jingine linatumbuka. Waganga wa kienyeji mimi ninapenda, ndio walikuwa na majipu makubwa na hisi kuliko wengine. Maana wale ndio wabaya wetu wa siku zote wale. Mganga anajipu kwenye kwapa, mkono unaning'inia hivi kama antena. Linatumbuka, likitumbuka linavimba lingine kwenye kipepsi. Mganga kanyoka hivi, majipu kila mahali. Napenda maneno hayo. Walipigwa majipu kila mahali kwa jina la Bwana. Alafu sasa yanatokana na dawa. Hizo dawa walifundishwa na waganga wa kienyeji. Kwa hiyo dawa imepigwa ikaleta matatizo sasa. Majipu kila mahali. Waganga pia wakapata majipu. Pata jipu. Mganga anapata jipu moja maalum katika shingo mpaka anapinda namna hii. Alafu yani jipu linaota, linakuwa, linapasuka. Linaota, linakuwa, linapasuka. Wewe unafikiria nini hapo? Vidonda kila mahali na majipu yanakera, yanatoa maji fulani hivi, Mnaye kupata majipu nyinyi mnajua yale. Linakera, linauma. Watu walikuwa bandika, bandua. Sio kama umeelewa. Yaani ngoma kwanza imeanza na maji kuwa damu. Ikasogea, ngoma ikaenda vyula kila mahali. Bandika, bandua. Ngoma ikasogea, chawa kila mahali. Yaani ngazi kwa ngazi. Kutoka chawa, nzi kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ikawaje? Mungu wa 7. Huyu Mungu wa 7 anaitwa Mungu wa mvua na ngurumo na radi. Anaitwa Shu. Mungu wa ngurumo, Mungu wa mvua na radi. Anaitwa Shu. S-H-U. Shu. Huyu Mungu ni jamii yake Baali. Huyu Mungu walikuwa wanaaminika analeta mvua, anazuia radi isizuru watu. Pigo la mvua na ngurumo na radi lilikuwa linaonyesha huyu Mungu kaferi. Nitakupa maandiko Kutoka 9 mstari wa 18 hadi mstari wa 21.
na mstari wa 23 hadi mstari wa 27. Mungu wa 8. Mungu wa 8 ni Mungu wa nzige na wadudu, anaitwa Serapia. Serapia, Serapia, Mungu wa nzige na wadudu. Nzige wakatapakaa katika Misri na kuleta hasara kubwa kiuchumi. Ni Mungu anayeumba nzige na kuzuia wadudu wasiharibu mimea. Kuenea kwa nzige na kuharibu mimea ni kushindwa kwa huyo Mungu Serapia. Hilo ni pigo la nzige, tulilisoma na jana. Maandiko nitakupa kutoka 9 mstari wa 18. Unaandika tu moja kwa moja mpaka mstari wa 27. Pigo la 9. Mungu jua, anaitwa Ra, Ra. Huyu Mungu jua alikuwa ni Mungu mkuu wa miungu yote, na ni Mungu anayeleta mwanga juu ya watu na kuwalinda watu na madhara yote. Huyu Mungu Ra, Mungu jua. Na huyu ni Mungu ambaye alisadikika kuwa ni Mungu mkuu wa miungu yote, hata huko Mashariki ya Kati, Misri yenyewe, Uru, Media na Uajemi. Huyu ndio Mungu mkubwa. Alikuwa na majina mengi kutokana na eneo. Ile Uru ya Uajemi, huyu ndio Mungu mkuu, Mungu Ra. Asa alikuwa na majina yake. Kwa mfano, alikuwa anaitwa Riamon ama Ramisri ama Maduku. Riamon ama Ramisri ama Maduku. Kwa hiyo kutokana na mazingira alikuwa na majina tofauti, lakini ndio huyo. Huyu Mungu jua na yeye alidhibitiwa. Ngoja nisome sasa huyu Mungu jua alipigwa namna gani. Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 hadi 26. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe na giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase gizani. Maona mziki huo? Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene. Hebu sema giza nene. Sio jembamba, giza nene. Katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Yani giza limempiga mtu kama ukuta yani. Ulikuwa unaoga giza likashuka, unabaki hivyo. Hakuna nafasi ya kuokota nguo, utaokota wapi? Giza limemdhibiti. Ulikuwa sijui umekaa, ni hivyo.
Hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Yani kwa jirani kuna giza kabambe, watu hawatoki wala hawatembei. Lakini kwa Mwisraeli kuna mwanga na watu wanaendelea na maisha yao. Mwe kuona giza wewe ambalo linazuia mtu asitembee. Yani giza lilifanya wa Misri wakafunga bila kula bila kunywa. Yaani hawana mahali pa kula, utaenda wapi? Giza. Alafu kwa jirani unasikia tu muziki tu. Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Unajiuliza kwani kulikoni hapa, mimi kuna matatizo gani? Hakuna kumove. Shetani anajifanyaga eti yeye anaweza kuleta giza, subutu. Giza lake la kitoto, giza la kichawi lile. Mungu ndio komesha. Giza watu wanaganda. Shetani analeta eti giza usoni, unatembea eti hivi, eti unatembea hivi, mara analeta giza pa, eti unasimama hivi kidogo uoni, baadaye unaona tena. Giza gani la kishamba hilo? Mungu ana giza lake bwana, akilishusha hakuna kutembea, hakuna reverse wala forward. Yani unabaki tu pale pale umeganda siku 3. Yani hakuna kukaa. Kama umesimama ni mazima, kama umekaa ni mazima, kama umenyosha hivi ni mazima, kama ni hivi ni mazima, kama umefungua mdomo hivi ni mazima. Giza, mdomo haurudi, giza kila mahali. Mungu jua akafeli. Umenipata maneno hayo? Napenda yale maneno Hadi la mstari wa ngapi? Farao akamwambia Musa, aya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kakubali Farao eti kondoo zenu na ng'ombe zenu tu waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Napenda maneno ya Musa. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu nini? Dhabihu. Ikawaje? Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Hebu sema, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Kwa maana imempasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia nani? Bwana. Yani leo tunataka kukutoa wewe, haitabakia kwato hata moja. Kwanza wale wachawi wamezoea kubeba nyayo, eti umepita kabeba nyayo anairudisha. Siongei na wewe, ngoja niongee na mtu mmoja. Wale wachawi ambao wana tabia ukipita eti anabeba nyayo anairudisha. Nasema anairudisha. Wako wachawi wajinga eti anaiba kivuli chako, anarudisha kivuli na mkono aliochukulia kivuli tunaukata. Unajua hizi story tunasoma hapa ni haya mamungu ya giza haya. Eti anaiba nyayo. Piga kelele, nani kaiba nyayo yangu? Hebu sema kwa nguvu, nani kaiba nyayo yangu? Mwambie, haya wewe rudisha nyayo hiyo. Sema, nani kaiba nywele yangu? Au mwambie, wewe rudisha nywele hiyo. Sema, nani ameiba kucha yangu? Au mwambie, wewe rudisha kucha hiyo. Sema, rudisha haraka. Nasema rudisha haraka. Hebu sema, jambo lolote ambalo giza wamelichukua kutoka kwangu na wanalitumia kinyume changu, leo na wanyang'anya. Leo na wanyang'anya. Leo na wanyang'anya. Kwanza wakome kwa jina la Yesu kuniunganisha na hilo, alafu warudishe hapa. Sema, rudisha heshima yangu. Mungu jua yule naye akadhibitiwa. Leo tunataka kufanya operation ya kudhibiti.
Mungu wa 10 ni Mungu ambaye alikuwa anashughulika na kuwalinda wazaliwa wa kwanza. Na ndio maana unaona hili lilikuwa pigo la mwisho. Mungu anawalinda wazaliwa wa kwanza. Ndio masomo siku hizi ya watu waliochanganyikiwa. Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Sisi kwenye Ukristo hakuna mzaliwa wa kwanza, ni Yesu Kristo pekee. Fundisho ya ajabu. Mzaliwa wa kwanza ni lango, mzaliwa wa kwanza ni lango. Lini mzaliwa wa kwanza atakuwa dirisha? Ndio umechanganyikiwa. Uje hapa na mzaliwa wako wa kwanza tuchukue sadaka. Yanataka tukuchukua hela za watu. Amsomi kama Yesu Kristo ndio kaka yetu mkubwa. Amsomi namna hiyo. Ndio mzaliwa wetu wa kwanza. Na baada ya Yesu Kristo, hayo mambo ya mzaliwa wa kwanza, wizi mtupu, tupa nje kule. Tuko pamoja? Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza walikuwa na Mungu wao anawaprotect wazaliwa wa kwanza. Mungu akasema namchinja kila mzaliwa wa kwanza mimi. Akamtuma malaika. Malaika akapita, chinja wazaliwa wa kwanza wote. Ni mzee chinja madamu ni mzaliwa wa kwanza. Ni wa makamu chinja tu. Kulikuwa na msiba Misri. Paka kwenye nyumba ya Farao. Wazaliwa wa kwanza wote fyeka. Alafu sasa Mungu anasema kumwambieni Farao turuhusu tuondoke kabla hatujabadilisha mawazo. Mtu kafiwa. Waisraeli anapita pale anakusanya vitu vyao, anasema tuondoke. Unatuzuia? Nendeni tu, mimi niko na msiba. Shetani mkimtegea, shetani hana adabu. Umeelewa? Shetani yuko kama mbwakoko. Mbwakoko ukimchekea mbwakoko anakukazia. Unaelewa? Mbwakoko anakucheki kwanza machoni. Anakucheki hivi, anaangalia. Anaelewa kama mimi ni mbwakoko au vipi. Anakuja, wewe unasema jamani mbwa. Unampa masivi. Jamani mbwa wenu mkali. Mbwakoko anainua na mkia. Kwa sababu anasikia unamsivia. Jamani hata ningata. Mbwakoko anatokea. Lakini mbwakoko akafanya ukasema wewe shika adabu yako. Anashusha na mkia. Aambie nikikukamata na kufuata hadi kwenu. Wewe! Na unaweza kaenda pale anakimbia kwao, unamfuata mbwakoko anaingia ndani, unasema wewe. Umenielewa? Nataka niwape ujasiri ndugu zangu jioni hii. Mtu yoyote anayekuchezea hatutakuwa salama mpaka ameangushwa. Najua hujanisikia mimi. Watu wasema sasa hii ni injili gani? Hii ndio injili ya wakati huu, ni injili ya Pasaka. Mungu alichinja wazaliwa wote wa kwanza, ni injili gani? Mungu alipiga watu wote chawa, ni injili gani? Mungu alirusha vyura kila mahali, ni injili gani? Hatutambakisha mtu anayetuchezea. Maana tukimbakisha kesho atarudia. Kwa hiyo anapigwa chini, anapotea kwa damu ya Yesu. Piga kelele tena fire. Mpiga kelele, naondoka na kwato yangu. Yaani hata kama hauna kwato, wewe sema naondoka na kwato yangu. Yaani Musa alimwambia Farao, yaani hapa tukiondoka hatuachii hata kwato ya ng'ombe tuliyemla, tunabeba. Yaani kutakuwa hakuna historia kwamba tumewahi kukaa hapa. Nataka nikwambie leo utavuka, hakuna historia itaonyesha umewahi kuchezewa. Hakuna historia itaonyesha umewahi kuonewa. Hakuna historia itaonyesha umewahi kudhulumiwa. Yaani unang'oka mazima kwa jina la Yesu. Na unaenda mbele kwa mbele, hakuna wakukurudisha nyuma. Hata wakikufuata hawatakupata. Watakuona ila hawatakupata. Watakufuata
ila hawatakupata. Magari yao yatalegezwa nati, hawatakupata. Ni tabia ya shetani, akikushindwa ukiondoka anakufuata nyuma. Anakufuata nyuma. Wa Misri waliwafuata nyuma wa Israeli walipoondoka. Hawa msomi katika Kutoka sura ya 10 na Kutoka sura ya 14, wakawafuata nyuma. Na mimi nataka nikwambie, pamoja walipowafuata hawakuweza kuwafikia. Leo ninasimama hapa kama mtumishi wa Mungu, nina miguu miwili. Ninatangaza hapa leo jioni hii, mambo ya kishetani, mambo ya kichawi, mambo ya giza yanayokufuata nyuma yatakufuata ila hayatakufikia. Yatakufuata ila hayatakufikia. Yatakufuata ila hayatakufikia. Kama wa Misri hawakuwafikia Waisraeli, hivyo ndivyo itakuwa hawatakufikia. Watakuona ila hawatakufikia. Watakuona ila hawatakupata. Watakuona ila hawatakufikia. Piga kelele, sema fire. Piga kelele, sema tena fire. Sema fire. Atamuona mume wako ila hatamfikia. Ataiona familia yako ila hataifikia. Atawaona watoto wako ila hatawafikia. Ataona biashara yako ila hataifikia. Ataona ndoto zako ila hatafikia. Ataona mipango yako ila hatafikia. Ataona pesa yako ila hatafikia. Wataona lakini hawatafikia. Kwa damu ya Yesu hatutawaachia hata kwato. Tunang'oka mazima. Tunaenda kwenye nchi yetu ya ahadi. Mmenipata? Hakuna atakaye kufikiria. Farao aliwafuata Waisraeli. Mnasoma? Musa akasimama akasema, wa Misri mnaowaona leo siwasikilizi hawa. Hawa siwasikilizi hawa. Mapepo wewe hayasikii. Waganga wao hawasikii. Ukimkanya si anarudia tena. Musa akasema vizuri sana. Kutoka 14 Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nataka niwahakikishie, Bwana ataipigania NCC nayo itanyamaza kimya. Bwana atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Bwana atapigania watoto wako nawe utanyamaza kimya. Watu watajua yuko Bwana nyuma yako, yuko Bwana mbele yako, yuko Bwana kulia kwako, yuko Bwana kushoto kwako, yuko Bwana juu yako, yuko Bwana ndani yako. Watu watajua, wakikuangalia watajua, watasema yuko Mungu, kwa sababu bila Mungu tungemmaliza. Hawatakumaliza. Nataka nikuhakikishie, nguvu zao tunazigeuza kwa jina la Yesu. Ujasiri wao tunaugeuza kwa jina la Yesu. Nguvu zao tunazigeuza kwa jina la Yesu. Na yale wanayotegemea tunayabomoa kwa jina la Yesu. Na majina yao yanabomoka, na hilizi zao zinabomoka, na dawa zao zinabomoka, na mapepo yao yanabomoka, na hila zao zinabomoka, na wao wanabomoka. Kama wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Umesikia maneno ya Musa? Maana tumehama, hatujabeba kitu chao, tumebeba vitu vyetu na tumeondoka, lakini bado wako nyuma. Unajua kuna mambo pamoja umeokolewa yanakujaga nyuma, yanakufuata nyuma. Eti wanataka urudi kijijini. Umri huu urudi kijijini. Eti urudi kijijini ulikotoka. Vijiji vingine mpaka vimefutwa. Unarudi vipi? Wanataka kukurudisha wewe kijijini. Kwa nini wanataka kukurudisha? Eti wakuzalilishe. Nataka nikwambie, hakuna mtu atakurudisha mahali Mungu kakutoa. Hakuna mtu atakurudisha mahali Mungu kakutoa. Na wale wanatakaga eti kukurudisha, eti wanasema nitahakikisha mpaka namshusha chini. Nataka nikuhakikishie, kama Mungu amekupandisha, watabaki na maneno yao, hawataweza kukushusha. Naongea na mtu jioni ya leo. Mungu anataka kumpandisha mtu,
na hakuna mtu atakushusha. Kama Mungu amekupa, hakuna mtu atachukua. Kama Mungu amekubariki, hakuna mtu atachukua. Hakuna mtu atakurudisha nyuma, hakuna mtu atakushusha, hakuna mtu atachukua chochote. Kama ni Mungu amekupa, hakuna atakayechukua. Watabaki na maneno yao, tutaona mwisho wao. Mwisho wako utakuwa baraka, mwisho wako utakuwa utukufu, mwisho wako itakuwa heshima, mwisho wako itakuwa ushindi. Farao alienda nyuma na wanajeshi eti anawakimbiza nani? Israeli. Ni malaika likasema hawa ni wajinga sana, ngoja kwanza wakati nasubiri maelekezo likalegeza nati. Yale matairi yale wanakimbia hivi, nati inalegeza. Malaika analegea, linajua kutengeneza ajali, likawatengenezea, likarekebisha manati yakalegea. Kwa hiyo hadi wakikimbia hivi wako tu pale pale. Alafu hawaelewi maana ni malaika liko pale pale, hawalioni. Alafu ni malaika lenyewe likaenda likakaa katikati. Huku wa Israeli, huku wa Misri wanakuja. Mbona magari leo hayakimbii sana? Limeelekeza nati, ni malaika hapo linawaangalia, linasikiliza maelekezo. Likasikia kauli kwa Musa, wa Misri mnaowaona leo hamtaona milele. Likasema safi, yani hawa watoboi. Kuna watu nataka nikuhakikishie, wamezoea kukuchezea, hawatatoboa. Na kuhakikishia hawatatoboa. Utapata ripoti. Yule mtu alisemaga hautazaa, ameanguka tu ghafla amefariki. Yule mtu alisemaga eti hautanunua gari, ameanguka tu chini amezima. Nataka nikwambie, wanazima alafu wewe unachanua. Wanapigwa chini alafu wewe unachanua. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Musa akagawa bahari, wakapita baharini, wakaenda upande wa pili. Wa Misri eti nao wakataka kupita. Musa lilipofika kule mwisho likarudisha bahari. Wa Misri wote wakatekelea. Miriam akaanzisha wimbo, mpanda farasi na farasi wametupwa baharini. Nataka niwahakikishie wale wanaokufuata, anayepanda na anayepandwa wote wanapigwa chini. Anayetuma na anayetumwa wote tunawafyatua kwa jina la Bwana. Anayepindana na anayemtuma wote tunawafyatua kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema fyatuka kwa jina la Yesu. Piga kelele, fyatuka kwa jina la Yesu. Nataka niongee na mtu. Hii eneo la Machimbo lina waganga na washirikina. Hapa hatuhami, tunawaweza hawa. Twendeni tuwapeleke mbinde kwa jina la Yesu. Twendeni tuwapeleke puta kwa jina la Yesu. Hatuhami popote, hapa. Tunachanua hapa. Tunajenga hapa. Tunazaa watoto hapa. Tunaoa hapa. Hatuendi popote, hapa. Imekuhayo? Nataka niame Machimbo pazuri. Mimi nataka kukaa hapa. Kwanza hamna baa kila nyumba. Umeelewa? Huko nao kuna raha yake. Kuna machawi tu na majitu yenye roho mbaya. Sasa tushazoea kukaa nayo, tunayakazia tu. Umenielewa? Ukienda huko Kinondoni kila baada ya nyumba mbili baa. Kila baada ya nyumba. Ukienda Buguruni kwamba baa ziko kila mahali. Unalala usiku. Huko ndo pazuri huko. Huko ndo kwenyewe sasa. Umenipata? Huko ndo kwenyewe nakwambia. Huko ndio nini? Huko ndo kwenyewe. Hakuna baa. Usiku unalala tu vizuri. Safi. Sasa huku Machimbo hakuna mpiga mziki yoyote, kuna machawi tu huku. Tuyachukue, tuyateke nyara. Tuteke nyara hilizi, tuteke nyara mapepo yao. Tuteke nyara na wateja. Sijui kama unaelewa. Hili eneo linaitwa Kipunguni. Miaka ya 90 hili kulikuwa kuna washirikina. Yaani ukishindwa kwenda Bagamoyo, unakuja huku Kipunguni. Miaka ya 90 yalikuwa mashirikina mengi huku. Sasa tumekuja huku. Tunabanana nayo huku. Tunayafyatua kwa jina la Yesu huku. Mapepo tunayafyatua huku kwa jina la Yesu, kama unanielewa. Kuna mtu mwoga hapa unaogopa machawi. Haya ndio tunayateka haya. Haya ndio tunayateka haya. Tunateka pepo, tunateka hirizi, tunateka jina la mganga, tunateka mtaa. Haya ndio tunayateka haya kwa jina la Bwana. Piga kelele, sema yatekwe.
Pasaka hii. Tumeona Pasaka na maganga ya kienyeji iko very close. Jesus. Uko tayari? Kuna mtu mwoga. Unajua kanisa likiwepo mahali kuna kuwa na maendeleo. Watu wa Mungu wakiwepo mahali kuna kuwa na maendeleo. Harudi mtu. Umesikia? Kama wanakuita mahali kwa mambo ya giza, urudi. Piga kelele, sema baba hapendi. Kwa nini wakurudisha kijijini? Wanirudishe mimi leo Mkia wa Panya, kwenye kijiji cha Mkia wa Panya. Wanirudishe mimi leo, nitapata rafiki kule, nitaanza upya. Alafu yanaanza kusema, umeona tumemrudisha mtoto wa fulani, hana kitu chochote, hata sisi hapa wana kijiji tunamshinda. Hamjawahi kuona maana kijiji mashirikina? Sasa wewe utarudi kijijini kwenda kusalimia na kutoa zawadi. Nakwambia utarudi kijijini kupeleka salamu na kuwapa zawadi. Lakini hawatakuita usiku, hawatakuita mchana, hawatakurudisha kijijini. Kijiji cha washirikina tunawashikisha adabu. Sisi tunashikisha adabu yule mkubwa wao, atapeleka ripoti. Sema yule mlokole, mko tayari kwanza? Nauliza, mko tayari kwanza? Shetani lazima tumpasue na mambo yao tuyapasue. Kuna watu wana viburi, anasema nimemfunga fulani. Utaona leo tunatuma chawa usiku, halali, chawa wa kiroho, atajikuna mpaka akome. Uko tayari kwa vita? Nione kama uko tayari kwa vita. Simama nione kama uko tayari kwa vita. Kaa. Nataka niulizaje? Uko tayari kwa vita? Simama kama uko tayari kwa vita. Nataka niwaambieni, tunaubeba ukoo wako, tunaubeba mtaa wako, tunalibeba jina lako, tunabeba baraka zako, tunaenda nazo Mungu anakotaka tuende nazo. Hakuna atakayetuzuia. Tunaenda na wewe, tunapaa na wewe, tunang'aa na wewe, tunafanikiwa na wewe, tunastawi na wewe kwa damu ya Yesu. Dakika chache hapo Simwinga anaimba. Hapo dakika chache. Kesho tuna mkesha wa nguvu, kesha wa Pasaka hapa kuanzia saa 3 usiku. Mkesha wa maombi, mkesha wa maombi na kufunguliwa kesho kuanzia saa 3. Asubuhi hatuna ibada, jioni hapa hatuna ibada, ila saa 3 kamili usiku tunaanza mkesha mkubwa wa maombi na kufunguliwa. Usipange kukosa mkesha huo. Hatujawahi kuwa na mkesha kama huo. Ni mkesha wa kuvuka mwaka, ni mkesha wa kuvuka mambo, ni mkesha wa kuvuka bahari, ni mkesha wa kubadilisha upepo.
yako juu. Inua mikono yako, mwenye Bwana mikono juu. Oh, mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Na karabosa umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nani kama wewe? Mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Nani kama wewe? Umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Nakorobosha mataifa yatetemeka mbele zako Bwana, umejivika heshima na nguvu. Wewe umejivika heshima na, mwambie Bwana, umejivika heshima na nguvu. Umejivika heshima na nguvu, kama wewe. Hakuna kabisa kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe. Akoroboshe kerosa anarabosa kwa Mungu Bwana jioni leo. Come